Familia ya Tuko Happy Mashujaa Day. Je, shujaa wako ni nani na unamsherehekea kwa njia gani? Sisi kama Tuko tumeingia kwa wananchi ili tujue wanasherehekea mashujaa ya mwaka huu kwa njia gani ama vipi. Jina langu ni King'ori Wangeshi, tuwasikize Wakenya. Kwa majina naitwa Martha Mukuha na nimefurahia sana kuwa hapa kushirikiana na Wakenya wenzangu kuja kucelebrate siku ya leo. Na expecta kuja tuambie venye kama nchi, venye gharama ya maisha itashuka, venye security, venye itakuwa, venye tu masomo kama CBC itaendelea poa bila kukua ni expensive. Sana unga ishuke. Leo ni mashujaa, wewe unasherehekea shujaa. Shujaa yangu ni mamangu na babangu na familia yangu, bwana yangu, mtoto wangu. Hao ndio mashujaa wangu, masista wangu, mabrother zangu, familia yangu. Asante. Hai Tuko. Naitwa Joy. Leo nimefurahia sana kufika huku, sijai hudhuria mashujaa ingine. Napenda kukaa kwa nyumba, niwachie kwa nyumba, lakini leo nilisema lazima nikuja ndio nishirikiane na rais wangu the fifth, mara ya kwanza na wa kwanza kuona live akiongea na mimi. Tumekuwa hapa leo, tuko na furaha nyingi sana. Tuko site na tuko na furaha kutoka Kasarani. Tuko site na na tuko na maoni. Kuna mwingine anasema hatuna maoni. Tuko nayo. Okay, thank you. Nimekamwa hapa juu ya Ruto na kitu yenye natuma nikufurahie ni juu Ruto ni president wetu. Lakini tunateta sana. Unga bei iko juu. Hata bibi yangu alitoroka juu sinunui unga. Ni getheri tu peke yake ndio anakula. Na mimi nimesema unga nataka president penye huko. Unga shukisha hata ikuwe 70 bob. Ndio bibi yangu arudi. Na ni hao nimemaliza. Thank you, alhamdulillah wa barakatuh na duma la help is mine. Next time alijaribu kupunguza speech. Ilikuwa mrefu mpaka tunachoka na kuna kitu tunashika. Alafu jua. Unasema speech ilikuwa mrefu? Ilikuwa mrefu. Kwa nini siri? Kutoka hapa mpaka Naivasha watu wamechoka, tusikii kitu. Next time ikuwe fupi. Sasa wewe net worth yako ni gani? Mimi sina kitu. Mimi niko na tu na ile kiwanja nilikuwa nao Mudhurwa, lakini sasa naanza kuamka. Sina. So yako ni 0.00001 million. Sina. Lakini sasa kuanzia sasa ni kuelekea jikuna pale napata salary yangu kidogo na tunapewa pia tu loan. Sio nitaamuka. Kwa hivyo labda mimi wa brother miaka 5, so itakuwa labda worth 5 million. Lakini mheshimiwa, ile cabinet unasema hii ni serikali ya mama mboga. Hawa cabinet nominees wako na mamilioni, mamia ya mamilioni. Hao ni mahasla kweli? Unajua pia mtu wanzia watu toka mbali sana. Unasema mimi simekomea nimekuwa katika soko. Sio nimekuja level nyingine. So the next time labda nitaenda pia nyingine. So ndaanza kuwa na kitu kangu. Sasa ndaacha kuitwa hustler ati nimepata kitu kangu. Kwa hivyo hata mtu kama Isha Jumwa alianzia huko chini. Umesikia amekuwa drop out shule, amerudi vile. Na pia sasa wale watu wa chini wanakuwa pia wanakaa elimu kale kakufanya mtu afike pale. Leo hii niko hapa kusherehekea na wenzangu siku ya Mashujaa Day. Na bila shaka wajua watu wanadhani kwamba mashujaa ni tu wakati ule watu walikuwa wanapigana vita kupigania uhuru, lakini watu wanafaa wajue kwamba kuna neocolonialism, kuna mashujaa wa kibiashara wanaopigana na economy, kuna mashujaa ambao wanapigania haki na mambo ni mengi. Kwa hiyo tunasherehekea mashujaa wote ambao wanajikaza, wanajituma kuhakikisha kwamba wanapigania haki za chochote kile katika maisha yao hapa duniani. Watu ni wachache, sio wengi kama vile ambayo inastahili. Unajua kitu kinamesababisha hata watu wamekuwa wachache ni kuumia, watu wanaumia. Kwa hiyo unajua uchumi ya Kenya iko chini sana. Si serikali basi yangu hata unga. Ndio hata unajua kama unga mtu angekuwa naye angekuja hapa, hata kazi hakuna hii Kenya. Sasa tutaenda wapi? Akumbuke vile alituambia bottom up. Sisi mahustlers tujue sasa sisi vile tuko tunataka tuinuke
vile tulikuanga si tuko watu alisema watu wa mama mboga nini watu wa bodaboda aangalie sana sana hivyo alituambilia. Kwa hivyo atuone na atuchari, unga imeenda mbali, atupunguzie mafuta, yani kila kitu. Atuone mahali tunaelekea, lakini kwa vile yeye ameingia kiti tutafurahia na atatupunguzia kila kitu. Hayo tu. Atupatie sisi mahasura, tuanzie sisi tuko chini, sisi tupate makazi. Kama hivyo alikuwa anaongea mambo ya Hustlers Fund. At least tuanze tu biashara kidogo kidogo. Ndio itaweza kutuinua. Yeah, it's Maralal High School from Rift Valley, all the way from Samburu, Maralal. Leo tumevalia hivi, sisi ni wanafunzi ndio. Leo tumevalia hivi sababu ya mashujaa, tunakuja kusherehekea popote na Kenya isonge mbele. Uko na kifaa kwa mkono, ni cha kufanya kazi gani? Hiki ni kifaa ambacho tunakiplisa wakati wa nini ceremonies ya Shujaa wako ni nani katika nchi ya Kenya? Shujaa wangu ni mama yangu, babangu na madada zangu na rais wetu wa Kenya Ruto. Ndio. Ruto ni shujaa wako kwa njia gani? Ninampenda, ninaona ni kiongozi atatusaidia sisi watu mahasara tupate kuwa na kitu kwa mfuko. Shujaa wangu kwanza naweza sema ni wazazi wangu na bibi yangu venye aliniamsha mapema juu nilimuelezea jana nataka kuja huku kujionea, akaniamsha nikakuja mapema. Na nina expect hata Ruto atakuwa tu shujaa wangu, though sijajua venye mambo itakuwa, lakini nina expect atakuwa shujaa wangu. Ninaenda mahali yote, ninaona hakuna usaidizi. Nikasema niletee hii kijana wangu barua, maana tulimchagua Ruto. Unataka ujumbe, yani ni ujumbe gani ambao unataka kumwambia yeye sasa? Nataka kumwambia hali ya barua hii itarara wapi, itakaa wapi. Akiwa kama mnaenda mahali, funguani museme Kenya mzima mimi ninapunguzwa. Huyu mtu anajua hali yangu, ni ule mtu anaitwa Kihato wa Rutere. Yeye ndio alikuja kuniambia itauliwa huko. Usubuhi hata nivungage na suma mbili. Mimi namaliza siku mingi huko. Na lakini nyumae kuambia nivungage na suma mbili hata itaweza kuuliwa huko na niwashwa ndani. Nitaweza kuuliwa huko ni nani na niwashwa ndani? Na mimi ni moja wa mashujaa. Tulikuwa tunaitwa na wasungu Bloody Manike, Bloody Dog, Short Minded. Tulikuwa tunaitwa hivyo. Tena mimi ni mgonjwa. Angalia mgongo, ninaanguka kwa seo tena. Mimi ninapujeka kwa mgongo. Sasa nikaseka nitafanya. Na sina na shamba. Sasa hako nikaburoti nilikuwa ninanunua na nikapatia huyo pesa anisaidie kujenga. Sasa anakonya ngau kwa mimi. Unasema anaitwa Kihato? Anaitwa Kihato wa Rutere. Yeye ndio alikuwa ananifanyia kazi hiyo. Akaniita mahali ate mimi ninaenda kwa ofisi hiyo, ninauliza ninapunguzwa kwa nini. Akaniambia siku fulani uje nirebekise hiyo barua iwe kama sio ya kupunguza. Utaweza kumpelekea title deed yako? Upelekee yeye title deed. Kuna umbwa ataweza kupatia nyama? Ikose kukula. Kama nikimpatia title deed si atarebekisa maneno mengine asaidie wale na mimi anianguse. Siwezi nikampelekea. Kama mimi niko Kenya hii na mimi nilipigania uhuru, mpaka mimi nijulikane ni Kenya yote mimi ni nani. Unasema jina ni? Jina ni Teresia wa Maitha Kagesho. Okay, kwa majina naitwa Dan Cardinal Muiruri from Embakasi. Kuhusu hii container ilifika Port of Mombasa on 15th August. So kufikia hapa ni miezi 2 na siku 5.
nikalipa TEBS, KRA. Hii nayo ndio receipt yenye nililipia huko kwenye container imetoka kwa factory. Hii ndio receipt yenye nililipia mask container, na hii ndio invoice. Na wakati nilimaliza kulipa nikaambiwa container iwezi toka, I have to top up 2.3 million yenye saa hii kama Mkenya wa kawaida, taxi driver na pasta siwezi afford. So ndio maana nilikuwa nalilia rais, cause nimejaribu kupitia kwa maaskofu kumfikia, simpati, but naamini kwa siku ya leo dhuru kucelebrate mashujaa atapata ujumbe wangu, na natumai atafanya nipate furaha ndani ya moyo wangu niweze kuachiliwa container yangu. For 2 months nimekuwa na madawa za kumeza, painkillers haziishi. Usiku lazima nimeze Piriton ndio usingizi ikuje, na ipatikani kabisa. So it's like I'm heading to depression because of this. Kuna goods kama gani? Iko na PVC leather from Nikalawa, Panama, original synthetic leathers which is mostly used for upholstery and furnitures. Yes. Ndio nimevaa bendera na ninasema kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ama ya UDA, hata mimi ningetaka kukumbukwa. Sasa kwa cabinet tunaona mahasla lakini wako na mamia ya milioni. Wewe network yako unaweza sema ni gapi? Mimi hata afya ya kukuja huku ni shida. Ni vile tu nimependa nchi yetu ya Kenya. Speech ya Sakaja was clear and short. Yeah. Na ya rais? Hiyo ilikuwa long. Then it was auski anything. Sijui speakers ndio zilikuwa na shida. Yeah. Na huo ndo mwisho wa maadhimisho ya siku ya leo ya mashujaa ya mwaka huu, yakiwa ni maadhimisho ya kwanza ya Daktari William Ruto akiwa kama rais hapa nchini. Hata hivyo tumeshuhudia kwamba hayajahudhuriwa kwa wingi kama kawaida, huku Wakenya wakihoji kwamba gharama ya maisha iko juu, hivyo basi wamejipa shughuli za kutafuta unga.